Kama huko ndani ataendelea kuinua. Ataendelea kuinua usiku na mchana.
ninawaambieni itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Wakati ule Yesu akachipu akasema na kushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliyaficha wewe hekima na akili ukawafunulia watoto wachanga. Wana ufizio sana. Sisi ambao tunatafuta neno la Mungu kila mkutano ya Alhamisi Jumapili, sisi tunajivana tuko na njaa. Tuko na njaa ya neno la Mungu. Ndio kwa sababu kila wakati tunafuatilia. Tena tunajivanya kuwa watoto wadogo. Ndio kwa sababu tumekaa chini kufundishwa. Tukijivanya watu wazima hatutakubali kufundishwa. Wacha tuendelee kuwa watoto kwa ajili ya neno la Bwana. Ili tuendelee kulishwa, na tunapolishwa neno litatupa nguvu, litatupa imani. Katika maisha yetu ya kusimama. Amen. Maana neno la Mungu likiwa ndani yako wewe uko mzima. Amen. Sana sifiwe. Amen. Amen. Neno la Mungu liko na raha kwa sababu gani? Magonjwa ikikuja unaita tu uponyaji. Amen.
Amen.